Nasema kula ushibe wa Tanzania, kazi yenu ngumu. Mandonga sasa ni upepo wangu. Hii majuma cha upepo. Wanasema hivi. Kula ushibe Mandonga, kazi yako ngumu. Unajua hiyo? Yaani huyu yaani huyu sio poa, ni mtu namkubali. Msanii wangu wa ukweli. Yanakubali sio poa. Kula ushibe Mandonga. Kazi yako Mandonga amekula ameshiba. Amekula ameshiba. Huyu ni msanii wangu. Umekula? Huyu nimekula nimeshiba afu kazi yangu ngumu. Kazi yako imekuwa ngumu. Nani anaona? Huyu sio mchumba wangu. Nikwambie huyu sio mchumba wangu. Huyu ni sister wangu ambayo yuko katika brandi ya taifa la Tanzania. Huyu ni mwanamuziki. Anaitwa Majuma cha Upepo. Habari ya mjini. Wewe ni pisi yako. Mimi ni pisi yake. Ni pisi yake mbaya. Na niliwahi kumwambia, nilimwambiaje? Kula ushibe Mandonga, kazi yako ngumu. Na leo nimekuja Arusha. Nimeona ilianza ndoige. Lakini nataka nione ile pesu pelesu itakuwepo. Lakini pesu pelesu nimeiona. Alima. Kauli yangu imetimia, kula ushibe kazi yako ngumu. Alima, mtueleze wewe Mandonga umempendea nini? Yaani Mandonga nimempendea kazi yake. Ujue mwanaume kazi. Alafu na kazi nimeiona na amekula akashiba. Na kazi yake ngumu nimeiona Mandonga mtu kazi. Unaambiaje warembo wanaomsogelea? Yaani naambiaje yaani warembo wanaomsogelea lakini sio kwa ubaya. Mandonga ni mtu mzuri. Wanasemaga Mandonga maneno mengi lakini kazi hakuna. Lakini leo amezairisha Tanzania, amezairisha Arusha. Na peak time mzima acha inyesha tunasemaga. Wewe majukumu yako kwa Mandonga ni yapi? Majukumu yangu kwa Mandonga. Mimi kama msanii wake na kama ndugu yake, kama piskali yake. Piskali ya peak time. Sio ile kura ushibe? Mandonga kazi yako ngumu. Ndio kauli yetu. Unaijua hiyo? Na amekula ameshiba. Sio umeelewa? Majuma cha upepo mtandaoni, Instagram, YouTube, Majuma cha upepo. Basi. Majuma cha upepo umetuchanganya. Ile pisi ya Mandonga tafsiri yake nini? Pisi ya Mandonga kwa sababu? Kwani Mandonga si ndio Mandonga? Ni mwanaume huyo. Ni mwanamke. Kwani kuna ubaya? Ubaya hamna. Hakuna ubaya. Haipingwi hiyo. Haipingwi. Sheria ni hiyo. Ni moja. Mimi naambia Watanzania wote wale washibe. Mwembamba hivi afu wewe bigi. Sio kwa ubaya. Yaani kwa hivi. Nikiwa kwenye kazi, mke wangu namjua hapa. Yuko hapa. Hayupo hapa eh? Mara nakaa nyumbani anadaka. Sasa huyu sawa na mfanyakazi mwenzangu. Napopanga mipango na mfanyakazi mwenzangu. Mke wangu inamhusu. Basi Mandonga mtu kazi, Majuma cha upepo. Kazi yangu ngumu. Yaani pelesu pelesu ushafanya kazi. Niliwaambia iwezi kutoka Katari. Ikaja airport imeshuka Tanzania. Tumeipokea airport kuileta Arusha kwa sababu ya hali mama. Afu leo imponye mtu inakuwa masiara mzee. Huyu ni hali mama. Ndio maana jana nikamwonyesha kerubu, nikamwambia kama mke wangu nyumbani. Mwenyewe amemind umempiga pale, amesema kama amemind na watu wanakuchukulia poa, ya kuchukulia hatua yote na bila kumwambia. Na kama anataka ujeuri tena, nimfuate kwa Moshi. Kesho nataka nikale sikukuu Moshi. Nikale kisusio kwao. Aketa ujeuri nampigia kwao. Kwa mke wake na ndugu zake wote hapo hapo. Takribani amedondoka mara tatu, umemdondosha mara tatu. Ile siri ilikuwa ni nini? Bwana hiyo pelesu pelesu huwa inaga papara mzee. Pelesu ni kitu cha kumwangalia binadamu wenzio jinsi anavyocheza. Kwa hiyo Mandonga katengeneza akili mpya. Wengi walikuwa wanajua Mandonga ni mtu wa kuruka luka, anacheza na washabiki. Mandonga sasa hivi ni mtu wa kutuliza discipline. Wewe piga jebu inakupokea. Ila angalia nini kinatokea. Amesema yuko tayari kurudiana hata kesho. Bwana sio huyo tu. Saidi Mbelo yuko kwa anauza chipsi. Mpaka leo anaongea kauli hiyo. Ila mimi kazi yangu akirudia ni kuwaua. Kwa sababu watakutana ngumi mpya ambayo yenye gharama kubwa imetoka Urusi, imetoka Vietnam. Kuna ngumi zinatoka Vietnam, zinatoka Urusi. Majina yake siwezi kuyanadi kwa sababu kazi ya Pelesu Pelesu imeisha leo. Sasa namna ambayo umechukua maandalizi, ilikuwa muda gani? Yeye amesema amefanya maandalizi wiki tano zidi yako. Bwana mimi sijafanya maandalizi yote. Sina bondia namfanyia maandalizi. Mimi sasa hivi habari ya mjini. Mandonga mtu kazi, mimi nafanya matangazo tu. Napiga matangazo, nikitoka kwenye matangazo naenda kucheza golf na fresh mind. Mandonga, umepigana na mtu ambaye umri umeenda sana. Vipi unawaambiaje watu wanaosema hivi? Yaani mimi siangalii mzee wala kijana. Yoyote anaopita mbele ya Mandonga mtu kazi, ngumi anayokutana nayo inatakiwa imhukumu. Kwa sababu wengi wamezoea kusema Mandonga ni mzee wa maneno mengi tu. Na nitaendelea kubebwa kwa sababu ya mdomo wangu.
Nadhani ana mdomo ndio maana abebwi. Baada ya ushindi huu, pengine una bondia yote ambaye unamtarajia kuvana naye? Bwana Tanzania sina bondia mwingine yote zaidi ya kumtaka Hassan Mwakinyo tu. Mimi na keke zangu na Hassan Mwakinyo. Nataka nimuonyeshe Tanzania. Kuna mabondia professional, kuna mabondia wanapiga ngumi, akili wanayo kwa taifa kula Tanzania. Wewe dula mbabe kilaza tu. Msalamu nishamwambia akaye atizame kauli zangu na nuku vizuri. Akishoboka mbele nafunga domo lake lile lulu kabisa. Vipi Mwakinyo? Mimi na kazi na Mwakinyo. Mwakinyo kimbia mechi. Kimbia mechi. Hakuna kikao feki. Mwakinyo wajibu, wanajibu vilaza. Bondia anaomjibia ni meneja mgonjwa. Sasa leo napigana na meneja, napigana na Hassan Mwakinyo. Bwana, mimi sasa hivi nakula vizuri na enjoy. Kuna kampuni inanimiliki sasa hivi. Magic Bigura International inanimiliki Karim Mandonga. Kwa mwezi nachukua milioni 3. Kuna kampuni More Green ambayo inatangaza dawa yake ya More Strong inalea mimi kwa mwezi nachukua milioni 2. Kuna kampuni ya Wasafi Bet kwa mwezi nachukua milioni 1,500. Kuna kampuni K4S wanamlinda Mandonga kwa mwaka na kwa mwezi napokea milioni. Alafu kuna kampuni ya Lobby Pharmacy 1 nembo yako umeiona hii hapa. Kwa kila mwezi nakula milioni 1,300. Mandonga hapo. Bwana sasa mimi boss ujue. Mandonga. Kuhusu Dula, Dula alisema wewe ni ndugu yake unamtafutia lawama tu. Unalipi la kumwambia? Dula kwa ndugu wetu ni ndugu wetu na doctor ni baba yetu. Kwa hiyo tunapigana. Akishapa suka mmoja anakwenda kwa Lobby One Pharmacy, tunatibiwa na maisha yanaendelea. Mandonga alikwenda mjini Shabani kaona ikalo amechezea hapa uwanjani, ndugu yako, besti yako. Shabani kaona kama hajaleta mjini. Shabani kaoneka kilaza, nimemtoa kijijini nimemleta mjini. Na ndio maana kafeli, sikiliza. Kunipiga kanipiga. Ila kosa alofeli. Baada kunidharau mtu nilomtoa mjini. Aliacha ngumi yule Shabani kaoneka. Kapigwa na Selemani Kidunda, kasema apigani ngumi tena, anaenda kulea familia. Yeye mwanamama yule. Yule ni mtoto wa kiume lakini kaenda kulea familia. Nimemtoa polini Mbagala huko nikamrudisha kwenye ngumi. Baada ya kunishinda kunipiga mimi haitakiwa ongee maneno ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Nimempiga Mandonga, naomba sasa hivi bondia yote atoke mbele hivi na hivi na hivi mapromoto akemsikia. Ila kakosea. Mandonga analalamika. Hata hii asingeshinda kwa sababu akeshinda bado angelalamika. Alikuwa anaumwa malaria karibu ni siku 8. Sio malaria, anakuelekea anakufa. Mandonga mano hili labda kiuchumi unaenda kupata mafanikio gani? Kwa sababu kama huyo kaoneka bado ananiplan. Yes. Mimi namsaidia hela kula. 20,000 nampa. Namsaidia hela kula. Namsaidia hela kula. Shabani kaoneka. Yaani namsaidia hela kula. 20,000 30,000 nampa Shabani kaoneka. Baada ya kuona anatia huruma, analia kwenye mitandao. Ndio maana Tabele 9 alimwimbia nyimbo. Alimwimbiaje? Sulimuona ile wanamuita Mandonga anaanza kulia. Kumshinda nimeshinda mimi lakini mchoko na pia mwingine. Wewe mtoto wa kiume, muombe Mwenyezi Mungu akupe nafasi kwenye maisha leo ili upate pesa. Mandonga, nje ya boxing jana timu yako imeshinda bana Young Africans. Unazungumziaje ushindi wenu dhidi ya Azam FC? Mimi hapa kuhusu habari za Yanga siwezi kuzipa appreciate. Mimi natoa appreciate kwenye taifa la Tanzania, timu ya taifa na mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambao anaongoza taifa hili la Tanzania. Siwezi kuwapa pongezi watu wengine. Wapi timu yako? Yaani sina timu ya hivyo. Natoa you know me Young Africa. Yeah, you know me Young Africa. Okay. Naweza nikaongea lugha ukastuka leo Mandonga ni anaongea lugha. Yeah. Mandonga. Fili anataka kurudiana na wewe, huyu alibaba anakurudiana na wewe. Alibaba anakuelekea na kufa tu. Leo wenyewe nimemchezea kitu uzima. Pelezi hujamfanyia kazi ipasavyo. Wewe unakutana kigongo anakaa chini. Ningeendelea kufosi namuua yule mzee. Ndio maana nikamwambia cha kwanza. Matumla nani bwana wewe? Bondia wa zamani. Sasa hivi Matumla mimi siwezi kumuita jina lolote. Zaidi ya kumuita kocha wa mabondia. Mwalimu alibondia professional mkongwe. Ila anaweza kufundisha hata wewe. Yaani yoyote mimi nalifundisha. Okay. Kwa sababu kocha wangu mimi hajaicheza ngumi. Alibaba analalamika kwamba umemsukuma sana kwa ushindi. Yule sio Alibaba bwana. Anaitwa Alimama. Anasema umebebwa na yeye ameonewa na majani. Kwani jana sikaa kibao yule? Kwani nimembahatisha kile? Alafu kinamuma anasema kwamba ndio nimemuelekeza na leo nakupiga tena. Sio kibao tu. Anakutaka tena hata kesho kishukuru. Asa kama anataka yule Said Mbelo amuza chips anasemaje? Said Mbelo alisema atakurudiana na nilimfanya mimi mahojiano. Naona brand tena washakuwa wote waoga kwa sababu gani? Bondia akipigwa kimoja anashindwa kuongea. Wewe umeona bondia gani huyo? Anaambiwa akila kiojua.
wewe Saidi Mbelwa uliambiwa bwana Karim Mandonga mtukazi ana ngumi andoige. Na leo kakupiga unasemaje? Oniacheni mimi kwanza nipuzike dakika 10. Huyo bondia huyo. Bondia kubali matokeo. Karim Mandonga tunaona yeah. Baada ya ushindi kuna saluti ambazo ulikuwa unazitoa kwa mashabiki na mbwembwembwe zile. Tafsiri yake ni nini unapopambana? Eh bwana ile appreciate kwenye taifa zima la Tanzania. Yaani ile saluti nikiamini jeshi linaongoza taifa la Tanzania. Mandonga si mwanajeshi ila naitii nchi yangu ya Tanzania. Kwa nikatoa saluti kwa wananchi wote wanaoangalia ngumi kwenye vingamuzi, wanaoangalia ngumi uwanjani na waandishi wa habari na wote waliobakia. Nimetoa saluti kwenye nchi hii. Mandonga nafunga mwaka kingine. Mimi sio mwaka tu. Namaliza mwaka sasa mimi nimeshushwa na Mungu. Mimi sijazaliwa. Mimi yatima adeki naitwa. Yatima adeki no father no mother. Mimi nimeshushwa na Mungu mzee. Mandonga, Mandonga mwaka 2022 rekodi zinaweza zikatambua kwamba wewe ndio star maarufu na mkubwa kuliko wote Tanzania. Hilo nalipokeleaje kwa mwaka huu? Eh bwana wewe hilo nali kwanza nalipokea vizuri, alafu wa Tanzania wote wakao kijua. Mandonga mtukazi. Mwezi wa kwanza tarehe 14. Oya, rais wa Kenya ananipokea. Naenda kupigana pambano Kenya. Yaani mkataba umekuja leo na na sign kesho, ina maana tarehe 14 mwezi wa kwanza naenda Kenya. Utakuwa na ngumi nyingine huko. Hiyo ngumi itazaliwa mpya. Mandonge mwisho kabisa. Itazaliwa mpya kwa sababu kuna ngumi za urusi, kuna ngumi ya Vietnam. Haijashuka Bakata limefanya kazi leo. Baada ya Peresperesu inakuja ngumi ya gani? Yaani baada ya Peresperesu wa Tanzania wavute subira, wataisikia ngumi gani inayokuja. Ina maana sasa hivi imewekwa kipolo. Hiyo ni hatari ngumi. Sawa. Inatoka urusi hiyo. Na moja inatoka wapi? Vietnam. Mandonga, kwa takwimu na kwa namna ambavyo Tanzania wamekupokea, unahisi unastahili kuwa star zaidi kwa mwaka 2022? Sio nastahili. Sawa Tanzania. Karim Mandonga mtukazi. Karim Mandonga ni nani? Karim Mandonga mtukazi ndio star wa Tanzania. Mwaka hakuna yoyote. Hakuna dawa madola. Nimekuambiaje staji majina? Ila hakuna yoyote. Ni Karim Mandonga. Zaidi ya Mandonga mtukazi. Mwambie mmoja kwa sababu. Nikipita kokote na haribu aliyehewa. Nikipita kokote na haribu aliyehewa. Nachafua aliyehewa. Yaani wanasemaje? Kazi ni kipimo cha utu. Mandonga kipimo cha taifa. Mandonga ni nani? Kazi ni kipimo cha utu. Mandonga kipimo cha taifa. Ila kuna kampuni ambayo inamsiri Mandonga. KC nayo hiyo bosi yuko Ulaya huyo. Huyo anashushia jimu mzima. Mandonga wa Ulaya, Mandonga akatari. Eh bwana ni shida tu Mandonga mtu kazi. Nikushukuru sana. Na ndio maana nikiwa naongea na mitandao, Mandonga anajisikia raha, pumzi nayo kutosha, nayo power. Hivyo fikiria mzee akiojiwa, anaweza kuongea kiki kama Mandonga? Atakufa. Nawashukuru sana media, Mungu awabariki. Jifunze mengi kupitia Fichua, Ujasiriamali yaliyojiri Ibadani. Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.